Nyumba nataka ndio nipake rangi. Nyumba hii itapaka rangi hii. Hii Christmas imefika lazima kila mali ing'ore. Hii nyumba nitapaka rangi. Sasa hii nyumba nitapaka rangi. Mgeni yangu akuje ni. Sasa hii ndio naomba mapema That's been long. That's the one that you can have. Allah.
aje lakini. Niko poa. Eh, unanijua kweli? Eh, ule unyalaga mpela zaidi. Ndio, nane gornel aja kwani. Auji, gornel, hata huyo jamaa, nilikuwa namwambia, ambia tu huyo nimempenda. Okay. Hakuambia kitu? Hajaniambia kitu yote kama hiyo kwanza. Halafu sasa Wewe akili yako inafanya kazi kweli? Mbona kweli? Ati unanipenda? Kasa, mimi alikupenda, mimi macho yangu alikutazama hivi. Ala aka kuishia kasaani kweli. Cheki brother. Sasa. Hadi Kiswahili peke yake hujui kubonga. Umesikia? Hebu ende jifunze. Story yenu na kwa moyo ni chapendo. Kwa mbali kutana na ule msichana ama ni waje na finye nimekula pesa yake. Wa, hii ni kani mbali. Mbali, usiongee mingi. Usiongee mingi mbali. Ni waje kwa mbali. Kasa ya ama unanifanya kwa mbali. Unajua nini kwa mbali. Hapa, na ule unifanya nini kwa mbali. Sini ni kumambia ili siku. Asa yu mbali. Kwa mbali. Yes!